kupitia tume mwana moja bili tatu hivi. Assalamu alaikum. Na ndugu zetu wa Kristo, Bwana asifiwe. Leo tuko hapa na mwanzo nitambue host wangu, ndugu yangu, gavana Daktari Mutahi. Nitambue seneta, unajua we appear before them na nisipomtambua he may take it out of me when I appear before them. Waheshimiwa wabunge, nice kumwona Bwana Sigei after a long time. My MCAs and deputy speakers, Madam Regional Commissioner, our host, familia ya ndugu yetu Bwana Louis Romo, na wananchi wa Butik wa Bureti, amjambo. Mimi nimepoteza ndugu yangu, nimepoteza rafiki, na nimepoteza mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Huyu Bwana Romo tumekaa naye kwa muda, na kusema ukweli, hata siku moja sikumuona kukasirika ama kuwa na hasira. Hata tulipokuwa mikutano na watu wengine wanaongea ovyo, hata niliokia whisper, anaambia hii watu ni wazimu ama ni nini, na mimi niwaambia hawa ni wazimu kabisa. Kwa hivyo hii huzuni si kwa kaunti ya Kericho peke yake, ni kwa kaunti ya Lamu, na ninaamini ni Kenya mzima. Ninafurahia Madam Regional Commissioner wa Pwani yuko hapa, maana yeye ni mtu mmoja. Tulikuwa na security challenges huko Lamu, lakini tukishirikiana tuliweza kwa pakubwa kutuliza ile hali ya insecurity katika kaunti ya Lamu. Kwa hivyo kilio chetu ni kwamba tunatarajia yule mwingine ataletwa awe mtu kama marehemu Louis Romo. Na mumesikia kuwa alipenda sana Lamu na watu wa Lamu. Na mimi mheshimiwa gavana, hata ni aibu wewe hujawahi kufika Lamu, na mimi nimekuwa kaunti yako mara nyingi, ama utaki huo urafiki. Kwa hivyo kwa watu wa Kericho, karibuni Lamu, na tunawakaribisha mote mtembee, na mkiona vile marehemu Romo alivyoona, hata ikiwa mnafikiria kuja Museta huko, karibuni, tunawakaribisha. Leo actually kutoka Lamu tumekuja zaidi ya watu 100 hapa, na wale wajui Lamu ni zaidi ya kilomita 1,500 kutoka hapa tulipo, na tulisafiri kutoka jana the whole day, tukafika Bomet karibu saa 5 usiku ili asubuhi tuwe hapa mapema. Kwa hivyo nafurahia kuwa kuna pia deputy speaker wa Lamu County Assembly, alikuwa rafiki sana wa marehemu mheshimiwa Kimani. Yuko wapi? Ama yuko kwa nyumba? We have yuko pale. We have MCA mheshimiwa Ahmed pia amefika, na tayari tumewatambulisha wale ma CC ambao tumefuatana. Lakini kwa familia ya marehemu, na nimshukuru rafiki yangu gavana wa Kericho kwa ile msimamo uliosimama, tutawasaidia, na huyo msichana wetu tutahakikisha ile ndoto ya babake itatimia. Tutasimama na yeye
tunafurahia hata kama tutakuja tushirikiane na tufanye harambe moja hapa, tufanye ingine Lamu, na tumchambie na tuhakikishe kuwa ile ndoto ya marehemu Louis Rono itimie. Na kwa wale ambao si Waislamu, mwanzo nishukuru familia ya Bwana Rono marehemu. Nilikuja hapa nikakutana na Charles, na kusema kweli hii mazishi ilikuwa ipangwe iwe Jumamosi kesho. Nafikiri kawaida huku ni weekend, lakini baada ya kuomba kwa leo, kwa Waislamu ni siku muhimu sana. Leo ni last Friday ya mwezi wa Ramadhani, tunaita Jumatul Wida. Nikawaomba kuwa muturuhusu tumzike siku ya leo, maana leo ni siku ya baraka. Kwa hivyo nishukuru familia Rono kwa kutukubalia, na leo ni siku muhimu, na nimwambie Mama Hatija kuwa ule msimamo wako, na tayari tunafanya maandalizi huko kwa nyumba, hata wengi wetu wako huko kushughulikia matayarisho ya mazishi. Kwa hivyo mimi naamini kama Muislamu kuwa ile nia marehemu alikuwa nayo, ule msimamo aliochukua, yeye yuko mahali pema peponi. Mimi ninaamini. Na unajua ukipoteza mtu wa karibu, hata nilikuwa hapa nikiona zile picha zilikuwa zinaonyeshwa hapa, kusema kweli ile pengo marehemu ametuachia kule Lamu, itakuwa very hard kufili hiyo kapu. Na hata nilikuwa tumeongea nimtafutie, unajua tulimpenda sana, nilimwambia wachana na Kericho kuja hapa Lamu, tumpatie shamba ndogo, na hiyo shamba nikigawanya hii familia nitawapatia waamue vile wanapotaka. Kwa hivyo kwa jamii, familia ya marehemu, ndugu zake, marafiki zake, wafanyakazi wenzake, mwanzo I'm very touched kuona a number of county commissioners wamekuja kumzika mwenzao. Na mimi pia najua kwa Madam Regional Commissioner hapa, they were very close na marehemu. Hata kila wakija kunitembelea ofisi, mulikuwa mko pamoja hapa. Kwa hivyo kwa watu wengi, uzuri wa marehemu alikuwa ni mtu mkarimu. Mimi nakumbuka the last Ramadan nilifanya chakula ya mji mzima Lamu, na yeye akakuja na kijana wake huyu hapa, akaja kutujoin kwa iftari, na akaniambia anatafuta mwalimu wa Kiislamu amsomeshe kijana wake nyumbani. Kwa hivyo alikuwa tayari ameamini kuwa atakuwa Muislamu. Nikimalizia, kwa watu wa Butiku, kwa watu wa Bureti, kwa watu wa Kericho County, tumepoteza mtu mzuri sana. Na pia kwa watu wa Lamu County, let us take heart. Sisi Waislamu, mtu akifariki huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo maana yake, from him we come and to him we shall return. Yeye ametangulia na sisi tuko nyuma. Kwa hivyo governor, hiyo challenge umenipa,
wewe mpatie story na hiyo membu wengine na sisi tutasaidia. Kwa hayo mengi ninasema asante sana kwa wale walioandaa hii. Nimshukuru governor wa Kericho kwa hizi arrangements na kusaidiana na familia, na niwashukuru nyinyi nyote. Hawa watu mumekuja kwa wingi. Sisi Waislamu sema dalili ya mtu mzuri, hata watu wengi hasa wanasiasa tutafanya wivu, pengine tukifa hatutapata watu wengi kama Nwisrono hivi amepata. Asanteni sana na Mungu atubariki. Tupige makofi tena kwa wina wajui bwana commissioner. Issa is not just a governor, lakini yeye ni party leader. Kwa wapi? ANC. So use your mtumdogo. This is a serious party leader of ANC. And thank you, my brother. And by the way, governor, this is also my constituency. Hii Bureti constituency, this is my home. My home is not far away from here. So wakati niko hapa, niko nyumbani, and we are saying thank you so much. Ndio maana sikutaka niongee mingi, nataka tusikie kutoka wageni. Sasa, kuna mtu alikuwa na tabia mbaya sana. Yaani nikana kama functions imeisha, alafu tupige kelele tukupea nafasi. Na wewe nimekuambia ngong siku nyingine ukikuja kama function inaisha, hakuna microphone. Sasa wewe unakupea microphone dakika 3 tu bili useme pole yako. Tukala kule nguru wa pili. Na kwa sababu ni mazingira. Na wewe ni mzuri. Na mimi najua nakutembea nikuumiza sana wakati ulikuwa pale. Lakini ninaomba msamaha kwa sababu anatembea usipige tena huko. Sasa hivi ndio kama ni mtu mzuri. Poleni sana. Wananchi, governors wote ambao wako na sisi, wakubwa wote, hamjambo. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Naomba msamaha, nimechelewa, but I had to come because this gentleman was just who lied down, was our friend. He was a great friend. So, number two, governor, the seven unit body, because I know, according to the Islamic faith, I'm a poor man. But it was a problem in Hishima, there were three or four, a kicho, a bull.